Asanteni sana. Asanteni sana. Mimi Kennedy Songa Songa. Mimi nataka kuongea na wale wabunge, wale wajaluo wamekataa kufanya vile Raila Amolo Odinga anataka. Ukijua wewe ni jaluo, kama mtu kama Ochieng, mtu kama Jalango, Jalango na Kidero na wengine, Mark Nyamita Elisa, utajua the reason why ng'ombe ya elufu 50 inalala nje na kuku ya 500 inalala ndani ya nyumba. Utajua the reason why ng'ombe ya 50,000 inalala nje na kuku ya 200 inalala ndani ya nyumba. Lazima utumie akili ndio ujue hiyo kitu. Raila Amolo Odinga. Tutafuata Raila Amolo Odinga mpaka kifo yake. Na Raila Amolo Odinga hata kufa leo. Upende usipende, uongee mbaya kama pasta, siji anaitwa pasari siji pasachi yet. Mimi sitaki kujua yeye. Yaani kazi yako ni kupaka wanja, kuenda pale mbele na kupiga yes. Eh? I love you Central. Kweli ule mama si Mkikuyu. Ule mama ni Jaluo. Sijawahi ona. Yaani mama Mkikuyu anasema tu mbele ya William Ruto, yeye hataki kitu yake. Yeye anataka kitu ya Raila. Hataki kitu yake. Anataka kitu ya Raila. Nini? Ule mama ni Mjaluo. Kwanza kuna sura ya Mjaluo, sura ya mtu wa mabei kabisa. Ule ni Gladys Wanga. Yaani tuko na kika ule mama ni Gladys Wanga. Raila Amolo Odinga. Watu kama ule, yani wanasaliwa tu Luland. Ama boundary ya Waluya na Wajaluo. Peke yake. Raila. Ule mama kuje Luland. Mjengie nyumba. Tumekubali kila kitu tutafanya. Ule mama napenda sana. Toto Amaru. Nampenda sana. Toto Amaru. Uwezo ndiye sina lakini. Lakini. Toto Amaru. Lakini. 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 Lakini mama nakupenda. Kulingana na kitu ulisema jana. Bwana ule ni mwanaume na nusu. Wa mchomba. Yaani mesinda hata Mudavadi. Mudavadi anakaa tu kama yani mama bwana yake alikufa kitambo. Yaani hawezi ongea. Hata Mudavadi ni nani? Mudavadi sasa acha naye. Mudavadi ni nani? Ule ni mama, yani hata kutoa tu yani historia bwana yake ni ngumu. Mtoto yatima ndio natutajia. Sisi Western tumebaki tu na mtu mmoja. Wajakoya. Wajakoya, Oparanyang, Nokanga, Nokanga mwenyewe. Nokanga. Wewe ni nani? Yaani huyu mama tulimpigia kura hapa Nairobi. Ati Pasaris. Alafu yani umedetrai Raila mchana. Wewe ni nani? Jalango. Oya nyuma step moja. Jalango. Jalango. Wewe unaongea na unakunia kwa nyumba. Wanaume wanakunia nje bwana. Wewe unakunia ndani ya nyumba bwana. Mimi nataka kusema leo hii. Baba, panga maandamano. Tumekubali sasa. Na vile itapangwa. This time round, Wakikundi watakuwa mbele. Followed by Wakale. Sisi hatutaki kukua mbele. Ruto kitu ulifanya poa. Ni mambo ya manyumba. Hao wakikuyu walikuwa tuongezea kila hadi mtu akiteleza tu stima kidogo 500. Mtu akifanya tu kitu kidogo maji hadi 500. Umezaka kwa nyumba ya mtu for 20 years na anakudai ni kama mtu alako na siku moja. Ruto jenga manyumba lakini pesa ya watu usikate. Jenga manyumba na pesa zako lakini usikate pesa ya nyumba. Ruto ako na pesa. Hii pesa ya mtu mwalimu anakula 20,000 analipa tu loan. Nyumba lipi vizuri kama kawaida na wewe unataka kwanza pesa yake. Ruto umelaniwa. Masai ana support mambo ya mijengo. Masai umelaniwa wewe pia. Siku gani umezapata Masai kwa mijengo? Siku gani? Kila community iko na kitu yake. Alafu ujue wale walikuwa naimba hata si uchawi ni maombi.
mambo ya dawa ya mende imeisha, biashara ya dawa ya mende Ruto amemaliza. Kama wewe ulikuwa unauza dawa ya mende, rudi nyumbani. Hako na probo. Hiyo probox yako, hiyo ni yako. Ruto amesema analeta ya stima. Uja amana danganya wa Kenya. Atasema analeta ya stima, ataleta side mirror. Ukisikia analeta pikipiki, reflector. Mdomo ni tamu ni kama sijawahi ona. Ruto! Achana Gachagua. Kuna mwingine anaitwa Gachagua. Akiva kuti yake anakaa kama baboon. Akianza kuongea anatamani kutapika. Huyo ni Gachagua mwenyewe. Kuti mbaya. Gachagua namba moja. Hakuna mtu anavaa kuti mbaya kama yeye hapa Kenya. Gachagua kuna pesa na anajifanya ana pesa. Gachagua mwenyewe. Gachagua kasi wa Kikuyu kabisa. Kasi wa kabisa. Kasi nat. Kasi hawa. Finya hawa kabisa. Gachagua nyamasa. Ruto finya hawa. Ruto wewe pia finya wakale. Wakale wanalia hata kuna mahali wauze ng'ombe. Hakuna. Ruto finya wakale. Sisi tuko sawa. Mimi nimesahau na kuteseka. Nikiona kama maisha ni ngumu, one by one mpaka miguuni.